Chatwang ni mafaa suti. Chatwang ni mafaa. Aya ni mukaka wacha kuni pike pkelele mijei garagarako pasuka msamba. Chatwang ni musikia kwe fuleche makamani. Musikia kwe kumachet. Pierre, kwani suti boy? Suti ni yangu. Wacha nikwambie. Mimi nilizaliwa na suti. Na mtu wa kuwaza kuvaa suti ya dunia. Alikuwa naitwa Thocho binatuacha. My great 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 grandfather. Sasa mimi si mimi pia mimi nimefaa. Nimejitafutia na pesa yangu. Kufa. Pesa kuambe. Kufa. Landlord mupaya. Yesu. Imetosha. Ya ina mungaka. Niko na meeting bwana saa hii saa hii. Sasa nipe suti bwana nikatese naye huko. Hauna suti? Eh. Situngue nikutolea. Continue. Na inanuka maiti. Atuntie nikupe. Inanuka maiti. Unakuwa maiti. Unakuwa maiti. Unakuwa maiti.